ilikuwa ni bibi. Na basi wakati huu ningependa sana kumkaribisha mama na mama naye hawezi kuja vivi. Subiri mama, usiwe na haraka haraka. Na wajua maanti hawabakiki nyuma. Sasa nitataka mama utakuwa mbele. Alafu maanti sasa. Tuone mbumbu zao huko watafanyaje. Subiri kwanza. Mama. Maanti. Maanti, naomba mumchagulie kwanza mama. Mashangazi. Anaingiaje? Mashangazi hawana hela na ni wanene wa busi. Unamwona mtoto? Naomba ni razi maanti. Yeah.
Thank you.